sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakisha una subscribe, like na kushare. Usio guys, anyway. So jua leo limetoka guys, kama mnaviona huu ni mwezi wa tatu. Kikawaida inatakiwa snow, hata sometime huwa inaanguka saizi. Ni baridi kali sana mwezi wa tatu. Lakini maajabu mwaka huu mwezi wa tatu tumeanza kupata jua guys. Yani ni kitu ambacho unbelievable, lakini ndio hivyo. Dunia inabadilika saizi, majira yanabadilika, so hali ya hewa pia inabadilika. Anyway guys, so mani kwa kipindi hiki kwa sasa jua linatoka kama lote na linachoma kabisa mpaka mtu anaweza kuvaa nguo nguo ndogo kama hivi. Anyway guys, pamoja na hali hiyo, lakini nadhani mnafahamu kuna vita inaendelea nchini Ukraine, na kwa kweli kwa sasa hali ni mbaya, lakini hii unaweza kaiona, unaweza kusema mbona ni nchi ya mbali kidogo vita inaendelea, lakini ina affect vipi Ujerumani? So kwa sasa hivi kama kwa siku hapo Ujerumani inatuaffect na ni zote ni nchi za Europe. Kwa hiyo inatuaffect moja kwa moja na kwenye maisha ya mmoja mmoja tunaona affect hizo. Mfano kwa sisi hapa sasa hivi vyakula vyakula bei zimepanda, na kama itoshi mafuta ya kula hayapatikani guys. Yaani ukiingia madukani mafuta ya kula hakuna. Yaani sijui nini kinaendelea, sielewi sana, lakini mafuta kula kwa sisi madukani hamna. Mafuta ambayo inaweza kupatikana ni olive oil, mafuta ambayo sio wengi sana tunatumia kwa kupika kila siku. Unajua yes guys. Na mafuta hayo yanayopatikana bei yake yani ni haishikiki. Kachupa kadogo tu euro 5. Wakati chupa hiyo hiyo kwenye mafuta kawaida ya labda ya alizeti ni euro 1 labda na senti 80 au 90. Lakini sisi sasa tunanunua mafuta euro 10. Anyway guys, tuachane na hiyo. Kitu kikubwa kingine pia ni mafuta pia ya gari yamepanda vibaya mno. Yani unbelievable. Unanunua mafuta unaweka labda ya euro 50 ya euro 60. Utembelee hata muda mwingi mafuta yashaisha. Kwa hiyo vitu vimepanda, in short, na tunaviona kwenye maisha kila siku. Sasa hivi mimi na wewe tunaongea yani hapa, sijui hata na mimi mafuta nakaribia kuisha, na sijui hata mafuta nitapata wapi guys. Yeah. Anyway, very funny guys. Hiyo ni update tu kidogo nilikuwa nataka nitoe kuhusu mambo ya Ukraine na mambo yanayotokea kwa Germany kwa sasa. Namsubiria fanju atoke shuleni. Kwa hiyo nikaona haina kwa sababu namsubiria na sehemu nzuri kama hii, acha nifanye video kidogo kwa sababu siku ya jana nimeona scholarship za Poland. Na mbaya zaidi mwaka huu yani wamefanya kitu kibaya sana, kwa sababu wameweka deadline yani ndani ya mwezi mmoja, hata mwezi sio kama umefika. Wameweka sio tarehe ngapi, lakini mimi nimeona jana, lakini deadline ni tarehe 31 wiki ijayo. Anyway, nikaona sio mbaya nimechelewa, lakini acha nijaribu ni share video, na kama una ndugu yako unaweza ukashare naye na yeye akajaribu kuapply, kama ataweza kuwa faster kuapply haraka haraka na kuweza kusubmit, anaweza kupata scholarship japo tumechelewa kupata hizi habari guys. Yes. So scholarship zinazotolewa ni scholarship kwa ajili ya masters kwenye mambo ya science, kwenye mambo ya agriculture, vitu kama hivyo, lakini maelezo mengi zaidi mtaona kwenye website nitawekea. Na lakini kama nilivyosema, scholarship ni za masters tu, mwaka huu hawajatoa scholarship za degree. Anyway guys, ni hayo tu ambayo nimetaka ni share na nyinyi. Zia shone veta hii, naona hali hewa nzuri sana kama mnaviona guys, kajua yani kanapiga kulikweli. Anyway, so mimi bado nazunguka kwa sababu bado namsubiria Franjo arudi atoke shule guys, au sio? Naona watu wananiangalia, ndio maana naona aibu. Anyway guys, wale wanasubiria video za mambo ya visa, video za mambo ya visa, endeleeni kusubiria, nitaweka very soon. Nimeshazirekodi tayari, bado tu kuedit alafu niziweke guys. Yeah. So ni hayo tu. Mimi namsubiria Franjo. Yeah, hapa na enjoy weather nje. Toka guys, muda umefika Franjo kutoka shule. So mpaka next time guys. Bye bye. But kama nilivyosema guys, kama una ndugu yako na rafiki yako unajua anatafuta scholarship. Yes guys, so kama una rafiki yako na ndugu yako unajua anatafuta scholarship na anaweza kufanya faster, basi mjaribu kumtumia hiyo link aweze kujaribu kuapply, ajaribu bahati yake. Sio guys, uwezi ukajua bahati yake kwa wapi.